nimeka akili melala. Na picture naenda job Sonko kunitawala. In fact, jana niliblanda, akaniambia kijana we ni fala. Ala, atiju nilifika 2 minutes late. Nikasikia kumuliza, who needs this check? Nikakumbuka month imefika end. Na kuna landlord, who needs this rent? So nika smile back like a good boy. Although najuliza, kwani lazima ni employ? Jumiwa na ni utoi mtu kunichezea katoi. Anataka niwe ever busy na nina soro. Supervisor kwa CCTV ni mausoro. Ndiyo ni succeed itabidi ni lead. Jusiezi follow niishi life bila pressure. Nipate time ya lesha yenye haitawai ni hemesha. Jumi ni ruler na sipendi kutake measures. Wanapenda na juya do, wakikia na juya do. Wanauwa na juya do, wanauwa na juya do. Wanaifanya juya do, wanaifanya juya do. Wanapenda na juya do, wakikia na juya do. Wanauwa na juya do, wanauwa na juya do. Wanaifanya juya do, wanaifanya juya do. Tulikuwa tumetoka kuperform, tunawasha tao kitu foo. Asubuhi kishapatana na udem wasau mwita ho, asha tuutisha do. Angalao ataka niso, anamalipa kudos. Nika mshow, kau enjoy hii kazi. Unaifanya juu ya nini ya kanisho? Hakona majuni ya wawili na hawa toi tumbo zao. Ndo zimemo employer, anaifanya juu ya do. Next day tukakutana na mse fulani wa mjengo, hakibishana na mdosi. Hati amemzimia phone, anataka iwe hatia ye kumuitisha do zake. Nika mshow, unaifanya juu ya nini? Kai kuingizi do ya kutosha, kaniambia kasi hivyo anaweza lala kwa tent ka IDP. Anaifanya juu ya rent. Sunday tukakutana na pasta akidanganya makondo wafuasi. Nikamsho unafurahia kutumia jina ya God, akaniambia school fees na bill za maji hazitajipay. Nikaangalia vile hao Afrika weusi au behave wakipata hiyo ganje, tabia za kipuzi. Leo anakutusi na jana au juzi tulikuwa naye hapa chini, akishatumia wiki moja zimeland, kesho atarudi. Politician akanisho wanye ana feel proud kudanganya hii crowd. Alafu next time akirudi bado watampatia crown, watamchagua round ingine. Niko na album. Niko na album pia. Inatoka. Inaitua ukuta zina masikio. Ukuta zina masikio. Walls. Walls of ears. Album imetoka ama ndio nataka kuyangusha? Ndio nataka kuyangusha. Niko masomo ndio na compile vizuri, zinafanywa mastering na Shaki. Safi. Niko na app ya wasanii inaitwa Tanap Music. Tutaongea after hii. Kisho contract and everything. Una keep 80% of your revenue. Kama unaweza drop hii album exclusive kwenye hiyo app, hao watu wangu wote wata download hiyo album. Na waibai, yes. Haya. So utanipeleka na Rien. Enda kupeleka na Rien. Si hiyo ni online. Zini online kabisa. Na ni app. Sawa. Something told me, yeah, I was supposed to come here. Ini fake, yani. Juya Do, mbono lelika Juya Do? Juya Do, ili kwa album ya Mutant. Tulikuwa tuna discuss topics, anani consider kama mentor wake kidesign. At that time, sasa tuka come na topics, akaniambia ana topic inaitwa Juya Do, naweza fikiria kitu. Mimi kuniambia hivyo, mimi nikaanaka nimeingia na chorus. Nayo, wanaifanya juu ya door. Na wanaifanya juu ya door kwa sababu tunarudi kwa ile sako uliko kuniambia pesa pombe siasa na wanawake. It's like a recap of it ama kitu kama hiyo. Hii ni kama inaiendeleza. 4 AM. Ule dem anakuwaga pale. Mtoka show siku moja mkutana nao dem. Ni ukweli ama ni make believe? Ni ukweli. Ukaongea nao dem. Ni kweli, ni kweli. Ni yule ambaye dem. Tulikuwa tumetoka kuperform, tunawasha tao kitu foo. Asubuhi kishapatana na udem wasau mwita ho, asha tuutisha do. Angalao ataka niso, anamalipa kudos. Nika mshow, kau enjoy hii kazi. Unaifanya juu ya nini ya kanisho? Hakona majuni ya wawili na hawa toi tumbo zao. Ndo zimemo employer, naifanya juu ya do. Kwa dem, nilimpiga zao, nimetoka show. Alistuka, akahepa mpaka. Akatoka unyoya. Shindwa kunendaje hapa. Bana. Na nini ulimuuliza kwa ngoma kwa tumeandika? Nilimuuliza tu niaje. Nilikuta alikuwa anataka light. Fair. Alikuwa anataka fair. Amekwama, so you can guess. Alikuwa hata anajiofa. Oh, alikuwa anataka kukie pia. Si ndio hiyo sasa. Sasa
Nikamwonyesha umedisha, anambia hajadisha. Nikachomoa, nikampiga tao, nikamwambia mimi hata sidai yenu. Unyoya. Lakini akaniswaje? Nikamulia la wewe, hii job unafanya nini? Ndio akanipigia story na watu hiyo watakula nini? Tana ifanya juu ya do. So hili nikuja kurecollect baada ya ukampatia? Ndio nikampatia hiyo tao. Tao. Hiyo ni kwa conversation short sana, alafu nikampatia tao yake. So baada ya dem, sahi tuko kwa msewa mjengo. Msewa mjengo, mpige story yake kwa hiyo vasa. Hiyo ilikuwa tu, nili create story sababu yeah. ya... kuonyesha ku illustrate nini ufanyikanga kwa mtaa. Kwa society. Lakini daily utaiona yani. Ili happen ukweli lakini in different incidents. Msewa mjengo amezimiwa simu na mdosi. Bwana ili happen, hiyo isha happen, tena si mara moja. Mdosi anasikia tafa shughuli pa ujamaa ama what's the story there? Tuna tunashindwa kwa nini? Na ni haki yake. Okay. Mwafrika kishika do. Why maskini akipata. Maskini akipata kishika pesa. what changes? Mazee, inakuja na sijui nitakuexplain aje. In your own words. In my own words. Ama kenye umeexperience na watu. Anakuwa spendthrift na anabuy vitu irrelevant. Nataka kuharibu because ana pesa. Alafu kidogo pia yeye anakuzimia simu. Ule jambo ulipo namjua. Ulikuwa naye pale chini. Ule alizimiwa ngwa simu sasa. Sasa ule mzee wa mjengo alizimiwa simu. Ameangukia, jackpot, sport pressa. Yes. Ana repeat the same vicious circle. Ala. Okay. Next time, politician, yuko proud kudanganya crowd. Why is he proud? Kwa sababu ni wajinga, watarudi tu kumrudisha. Wamvalisha hiyo crowd. Watarudisha ile nini, ile ballot. Ile ballot, ile ATM. Jiado. Hii ngoma ilikuwa deep sana, so Mutant. So your new album is coming out. Ina drop when? Do you have a time frame when it's dropping? I think I'm going to drop it next month. Next month. Nitapatia na time, nitakupigia nikuandikie timeline yake ya kuadvertise kwa vitu zako. Make sure you download the Turn Up Music app. You'll find the new album by Kitusua dropping. Inaitwaje? Ukuta ziko na masikio. Ukuta zina masikio. Kali sana, kali sana. I have two more songs, then tumalize kitu. Inaitwa Rhymes na Nonini watu wangu. Hang out with Kitusua. Ajab. So, sasa ndio tunaingia sama iliko inafaa. Sawa? Chani kupeleke namba 6. Damu jasho machozi kumao wakashinda woma shabi wakena na trophy matigari hana hata kaplopi serikali nataka nchukuze Nairobi mangati nataka wamangisha jirongi ya wana kofi they don't know who we be haikosi white islands no more sisiri hawatosha hivi temepita rangi ya ngozi na kabila na juwa nimbili tu maskiri na mdosi synchronize in time 205 decolonize in man jiseme mbili kivi notize wana rank vision za sheni wa kifiro bugi mato mtu anatusi mafiti ya madha linyonya lafo na pigi wa makofi ya kilo washuku don wenye njiro the same route ore mama yetu njeri hizi ni beto ya mahiro ka Kenya ni matrix na ni ndio niyo kake madhi hakuwa the one day society ko trans na opia milo semekana na Karl Marx na vilapo ni chat na pay tax kwa haras baby na mambanga mothers can't even protect the babies wanaume wezi protect my lady wow haki bengao vita vya bunduki vya mkuki bullets kukenaye tangu era za nyayo wanakumanga mzee wewe ni shida wewe ni shida wewe ni shida tukiwa fasilia fazia tu expose zile gazi ya new fanya mtatukuta kwetu mtatuvamia hiyo ilikuwa last year nilidhani mtaadisia sense kwa wimbo zenu tukisinzia bado mnasinzia visia unaweza teta ukishukiwa kimakosa unaweza tema ukishibishwa uongo mbaya unaweza hepo ukinusiwa unaweza tema ukizidiwa hakuna haja kujiforce kitu au utaki unajua vile kwa wanda mgema kisikiwa raita mfema atalipiwa na wife yake atalipiwa na
hiyo ndio asanti alipatiwa. Kufanya nini kuwatolea ma idea za kuwasaidia kuwabadilishia city. Ukuta zote zimi true kama ngaro ya poko ya kuexpose pati ya juu ya mkuu. Ukiandika ma assassination ma sniper marufu kwa this building kwa roof. My fees naachwa kwa boots and I boots na meza door. Time yako ya kuongea imeisha, maadui wanakuinda na harufu. Kwa ile roho safi na moyo mkunjufu kwa munyakei kuanzisha corruption zero tolerance. Kungulia kesi golden bag na alipewa gani. Account iliarishwa design ya korea. Kisha kumilia kuboko chini ya maslevu master. Hadi kupigwa na mayai ya kuweza kaa Kenyatta. Tell me about Angalia Saa, ilikuwa project ya kwani, like you had told me with Mashairi, right? Yeah. Ilikuwa project ya kwani. Kwani walikuwa wanafanya project ya naitwaje spoken word. Spoken word. Yeah. Mm. Yeah. Na Owusu wako ndani. Willy Owusu. So Willy Owusu also shot the video for you. Yeah, for he was part of it. He was with Owusu was there. Gidhuku. Yes, Gidhuku pia yuko. Kali sana. So what I've noticed about Angalia Saa, now the recent song, it's the next song I'm going to, as we finish Rhymes na Nonini, that's na haraka. The next song is Pandemic. This is the latest ngoma umetoa saa hizi, that is out, right? Pandemic umeimba na Roba wake Ishaka. Yeah, exactly. Angalia Saa uliimba na Kama, right? Yeah. So, Kala Mashaka walikuwa tatu, so Roba... Johnny is coming up. Johnny Vigeti ushaipiga ngoma naye. Sijai, lakini tumepiga na Kala Mashaka. Kwa nini unapiga ngoma na Vigeti? Vigeti lazima nimtafute. Tulikuwa tupige. Kama was deadly, Roba in Kali. Everybody's waiting for Vigeti. Na mtafuta. Yo, kwa hivyo inakuja. Niliacha alikuwa Malawi, lakini nadhani anarudi karibuni. Safi, guys. It's coming up. Najua mmekuwa mkiniongelesha hapo kwa YouTube. The song is coming up. Tuingie straight kwa Angalia Saa. Nipige hizi mstari. Tukiwa? Tukiwa pasulia pazia, tu expose zile gasi ya nyufanya, mtatukuta kwetu, mtatufamia hii. Apo, who are those? Unaongea ja nani? Nilikuwa naongelea politics na mku whistleblower tu, si unajua ni project sawa na siyasa. Goma izi ni revolution, so, so unasema in case tu pasulia pazia, mtatuingilia, yani unajeka kwa hiyo? Pazia ni ile curtain ya, ile kukisia na nima curtain. Curtain, wale kwa kibageni kwa nyumba. So all your songs like are interconnected. Zina kwa like nini? Ngoma ziko interconnected. Nini ndo imefanya njue hivyo? Oh, sayi unanoti ziko interconnected. Kuna ule mse tulianza naye huko kwa majambazi. Na anakuja bado. Ako atakuja? Ako. Iyo ilikuwa last year. Nilidhani mtandisia sense kwa wimbo zenyu tulisinzia. Bado mnasinzia this year. Tumisinzia, bado mnasinzia this year. Iyo ni malyricist wa leo likuwa napiga music ile. Ile time yani mangoma zilikuwa ni club ina dansishwa. Hata club si mbaya. Si Nameless upiga club na yes. Songs za Nameless zoni bamba. Anaipiga vile inafaa. Venye inafaa. Sasa kuna wale walikuwa napiga club lakini man. Priority kwa radio na lakini ni garbage. Ni garbage. Zaitua mziki za kono. Hata upiga club. Lakini unajua vile inaingiana na sisi. So tulifikiria mtadisi ya sense. Tulisinzia. To be sincere. Bado mnasinzia this year. Bado mnasinzia this year. I get it. So, kuna mstari kwa Angalia Saa. Hiyo ilikuwa last year. Nilidhani mtadisia sense kwa mziki zenu. Tulisinzia. Bado mnasinzia this year. To be sincere. Was it a this to Nameless? Hapana. Watu wengi ufikiria hivyo. Oh, watu ufikiria ilikuwa. Hapana. Hii ilitoka before. Oh, ngoma ili debut. Angalia Saa ilitoka before sincere. Kitambo sana. Hata watu wengi washa niulizanga hiyo swali. I could never this Nameless. Sawa. I like that. That's why it's into RNM. Hiyo song yenyewe ya Nameless ilinibamba mimi mwenyewe. Ilikuwa kali. Nasinzia. My goodness. Okay, hata tuendelee tu. Unaweza teta ukishukiwa kimakosa. Unaweza tema ukishibishwa uongee mbaya. Unaweza hepa ukinusiwa. Unaweza tema ukizidiwa. What do you mean? Exactly. Tuzote kama define unaongea juu ya nini and how do you want it to make sense to that person who's listening? Yeah, yani basically ni kama kuonyesha vile grid na nini na nini. Bado unajua ni political kidesign. Yes. Sasa ni kama hao wasee wanafanyanga hivyo. Ama pia yani unaweza dema ukishibishwa uongee mbaya. Sasa hao wasee wakigua kilambishwa tu kadogo kadogo. Ni ule tena Mwafrika wetu. Ule Mwafrika ule amerudi. Sasa amerudi na kakitu.
alafu anashikisha watu. Anaongea mbaya. Anaongea mbaya. Mm. Okay. Unaweza hepo kinusiwa. Mm. Wao ni jamaa wetu tu. Mm. Ulo varanda. Hawa watu wako kwa hizi masomo. Wako kwa hizi masomo. Hawa character wote. You know, I've just given you an idea kitusua and what you need to do mm-hmm. is get director moja mpoa, like who director may shoot the new video the pandemic mta Africa. Mm-hmm. And then shikanishi zingoma zako zote. Idea kali choma sana. Movie. Choma movie yao jama. Yeah. And then wao jama yuko inspired with each and every one of your songs. Uh-huh. Buda. Kuisha hata siongee kitu kingine. Ah. Na ukitaka ni direct niambie tutaongea. Sawa, sawa. That's a very dope idea. Kali sana. Tukielelea. Hakuna haja kujiforce kitu utaki. Si unajua vile kwa uenda mgema akisifiwa. Mm-hmm. Na itam famous alibiwa na wife yake akarepiwa. Na hiyo ndio asante alipatiwa. What are you talking about? I'm talking about Ngugi wa Thiong'o. Mm-hmm. Yeah, basically, this song ilikuwa bado connected na ile mashairi. Sinaona bado tulikuwa tumetaja Ngugi sana sana. Yes. Tulikuwa tuna highlight pia project zake sana. Yeah. Yeah, na at that time alikuwa amepitia hiyo shida. Na yeah. Writers walikuwa amejam. So we were like the voice. Pia nyinyi the voice as vile writers wanajiexpress kwa vitabu. Mm. You guys were doing the same thing like on music. Yeah. Okay. Mm-hmm. Okay, dope. Kufanya nini kuwatolea maidea za kuwasaidia kwa badilisha city? Ukuta zote si through kama mngaro ya poko ya kuexpose party ya juu ya mguu. See me through. See me through. Oh, see me through. Eh. Ah. Kwa hivyo ukuta zote ndapita. Ukuta zote see me through. Yani see me through. Ndapita. Utabomoa. Mm. Ah. Ehe, continue. Just lakini bado ni ile see me through ingine. Ni see me through bado ya lalezi. Sita double meaning. Kufananisha. Eh. Kufananisha. Ah. Brilliant, brilliant. Mm-hmm. Kama mngaro ya poko ya kuexpose party ya juu ya mguu. Nikiandika masnaipa maarufu. Masnaipa maarufu ule jamaa wetu wa varanda. Unachekia merudi. Nikwambia atarudi. Ulitoa wapi gari na ufanyagi kazi? Mm. Weni? Weni jambazi. Kwa sababu? Hata 8-4 iko 0. Hawa nye hawana. Wewe ulitoa wapi na una hata job. Una roll. Mm. Weni jambazi. Wewe tuambie ulitoa wapi. Tafu. Sasa hapo wanashikanga huyo kijana. Mm. Wana mada. Ha? Na kwa jambu niambia ukweli, hakuna kitu imechange. Hakuna kitu imechange. Inaendelea hiyo. Buda, I can visualize that guy. All the stories I'm doing with you, I can visualize that guy. Man, noma. Ukiandika assassination na masniper maarufu opposite building kwa roof. Nikiandika kuna ni kama na nimesema nikiandika kuna masniper lakini nikiandika nikiandika bado nikiandika masniper maarufu. Yes. Yaani naandika ni story. Ni story yes. Nikiandika masniper maarufu opposite building kwa roof. Maiti zimekuwa kwa boot. Kwa boot ya ndaye. Kwa boot ya ndaye. Boot na meza ndo. Boot ya meza ndo. Time yako ya kuongea imeisha. Hiyo situation yote ni ule mse wetu anaipitia. Ule jama wa veranda. Alisha kangwa. Yes. Bado ni ule wa jambazi wa veranda. Na bai kukangwa na manisha nini? Alisha maadwa. Alisha maadwa. Akaekwa kwa boot. Mm. Na hiyo na manisha. Mm. Ni kama vile watu walikuwa naongeanga kwa boot ya simu. Mm. Alafu do imeisha. Time yako ya kuongea imeisha. Ama credo kwa sikizi. Lakini credo kuisha ukoa jo lakini hakuna ushadedi. Ushadedi ushabanyori ya time yako imeisha. Hiyo ndo namaanisha nikisema hiyo story ya booth. Yani wewe time yako ya kuongea. Booth imeisha do. Bagaji. Wewe wako kwa booth. Wow. Ondova. Genius. Genius, genius. Tukibalizia hii line ya. Mm-hmm. Adui wanakuinda na rufu. Kwa ile roho safi na moyo mkunjufu. Ni bado tu huyo mse. Venye anahandwa. Mm. Endelea nizo line next. Kabu nyakei. Kuanzisha corruption zero tolerance. Kwa moyo. Vile. Watu wananga asante ya. Nisunone uja mali jaribu kunini. Alijaribu kuhisol blow. Yes. Aka soteshwa. Cholera sulajua vile warisha. Mm. Account kuwarishwa ni kusoteshwa. Yani account imearishwa kama cholera. Venye cholera uku dry. Una kukamua. Account inafanywa the same thing. Mm. Pesa. Makamuzi. Pesa. Yote. Na kadedi nafikiri. Mm. Sindio? Mm. Yeah. My goodness. Tushavumilia viboko chini ya maslave master. Hadi kupigwa na maya ya kuoza kake nyata. Maslave master sasa zindikuwa na manisha. Ile tabia makarao vile walikuwa naanda watu kwa mtaa. Mm. Na mnafungwa kama train. Ile manchengrele na train. Mna tenga baka stenje. Mm.
kama slave master. Alikupigwa na mayai kama Kenyatta. Hiyo zingeonyato siku hizo alikuwa kwa slavery ya ukweli. Yeah. Na walikuwa wanapigwa na mayai literally. Si ndio? Zimeoza. Safi. Even worse. I like that. Kwa hivyo ni slave master wa saizi. Wa saizi. Na wa? Na wa unyato. Kwa hivyo zote imezichanganyisha. And it still continues. Mpaka saizi kuna slave masters. Different things that happen in the society. Zina evolve to... Tulisema nini imechange? Wame? Upgrade. Wame upgrade. Yeah. So, Kitusua, thanks sana kwa kuja arrive na nonini. I appreciate you. I'm going into your last song. Na ingoma mpya, I think it's a new song. It's called Pandemic. Nikiingia ndani ya pandemic, new. How do you guys write your music? Like, is it timing? Timing is a coincidence because nikiangalia saa, nikiangalia mashairi na angalia saa na niangalie pandemic. These are songs that are describing what's happening in our society. Current. Current affairs. Angalia saa mliko kwa current affairs ya hiyo time. Same ko pandemic, tuko current affair ya COVID-19. Is it something that you guys plan as uko flani? Ama it just happens naturally? That it's like writing is inside the... Subconscious too. And then right timing, you come, it's a coincidence, you just pen it down. You can pen it down. I kupati problem. Ni kama vile unaweza zoya tu kuendesha bike. Allow me kusikiza pandemic tu verse yako as we finish rhymes na nonini. You are allowed. Nani aliproduce pandemic? Ili produce wana producer fulani anaitwa Gitosh. Gitosh. Sepna Records. Sepna. Yeah, yuko based wapi? Ngong. Kali man, I like his production yake mastering. Limka. Who shot the video? Video ilishutiwa na Nabis and wako kwa group ya Dandora inaitwa Mta Africa. Hata kwa net ukiingia utapata YouTube wapi. So Mta Africa is a project that is happening in Dandora. Ni project. Ni project ya pia ni ya community. Community. Sikiza hizo cracks kwa ukuta ikibomoka, empire mzima ikiporomoka, Marcus aliprofesai, watu watatoroka na hakuna pa kuepea. Sikiza hizo sauti za cracks, iyo ice ikibomoka, na weather mbaya kwa focus, na inago viral kahoma, city iko under lockdown, wild yenyewe iko out of focus, na ita staga iko sober, juu iko in la coma, iko kwa seizure, form yake ni epileptic, ni pandemic, ni size ya epic, in Italy wame run out of coffins, uneza get killed juu ya sneezing out coughing, ilikuwa ni refugees, awafai kukama, open arms kwenye border, saini cruise ships za Madon, hazipokeleo juu ya homa, city iko under siege, uneza uza ring ya dia for a donut. David Middle East wame ceasefire wachekomba. Nani anaki kama gava inaiza release ma monster kutoka jela. Sikiza hizo trema underground ikiporomoka. Anko Toma na ukopa juu superpower pia wanakopa. Sicknesses aziezi pona juu disease imefanya hakuna beef juu ni lockdown juu ni world under siege. Economy yenyewe imesota na watu iwenu hawezi soma. Na tuwezi ingia kulima bila kitu kwenye stomach. Na kila kitu tulipanda imshava miwa na maloka. Yo. Talk about pandemic. Niambie tu pandemic. Chorus. Yo chorus that ime sample nani? Tume sample Kajanina, ameimba hiyo song ya Samborera Maisan. Alikuwa anaimba mtoto wake. Yako. Is happening. Man, I know genocide. The song is deep. And for you to like have it on the pandemic chorus, it just makes sense. Nini means by pandemic? Pandemic, by the way, watu wengi walikuwa nafikiria ni mambo ya COVID-19, lakini iko na vitu nyingi sana hapo ndani. Unajua pandemic ni crisis. Yes, ni crisis. Now? World crisis. Yeah, it's a world crisis. See, not only the disease, kuna global warming, kuna famine. Yo. Let me tell you, the intelligence you have, and that's why I tell people, respect Kitusua and how you write. Vasi ukifungwa pandemic, you're actually talking about global warming.
And these people don't understand. Nani ushasikia anaongea juu ya global warming kwa mziki? Man, endelea, endelea, endelea. Yeah, yeah. Yeah, ni pandemic, hizo vitu zote ni pandemic. Juu kama global warming itakuja na famine ikam na hunger. They're all interconnected. Yeah. Hii kifanyika, there's a repercussion. Hata hiyo COVID-19 yenyewe iko siko na repercussion. Something will happen in the future. Hii tumestop kutoka ma lockdown na ma curfew. There's a repercussion that will come. Yeah. Pandemic. Yes. Why did you do the song? Is it a song muli... Because kuna hii chapa ilitolewa na unye juzi ya 100 million where artists have been told to do songs about COVID-19. Nilipata ingoma mefanya 3 months ago. That's way before the way history. Way before. Yeah, why did you do? Tuli do tu juu ya... Art. Na love. Yeah. Na current affairs. Yeah. Roba ulimtoa wapi? Roba nilimtoa nini? Nilimtoa Dando. Mm. And then hata hatukuwa tumfikiria hii song. Mm. Yeah, alifika tu akasikia so, sample ya Kajanina akaikambamba. Mm. Akasema si kitu tu nao kitu. Mm. Kaambia pandemic. Mm. So you came up with the idea. Mm. Nilikuwa nishaandika actually about global warming. Yes. Kaiongeza na makorona. Ulikuwa umeandika already about global warming. About world affair. Yeah, yeah, yeah. The rhyming scheme, the pattern. Ndiyo tayari sijui na nilini explain how you do this. Like, it's out of this world. Sikiza hizo cracks kwa ukuta, ikibomoka. Empire mzima ikiporomoka. Marcus aliprofesai. Watu watatoroka na hakuna pa kuepea. Mm. What do you mean by that? Just... Marcus Garvey ni... Ni Black Liberator wa Zamu kwa history. Dan. Yes. Aliprofesai vile watu watahepa hepa kwa world na hata huo ni pandemic. Mm. Si ndio? Mm. Unaona watu wanashindwa kuvuka maborder nini? Yeah. Yeah. Hizo ni vitu aliprofesai. Sasa kuna pia kiza cracks kwa ukuta, empire mzima ikiporomoka. Mm. Empire mingi na maanisha world power. World powers. Eh. The system kama that controls the world. Kama saizi ni US na kina nani. Mm. Na sunaona ni ukweli. US, ni yeah. Russia, world powers. Watu wameanza kuwa, wanaonekana wana krambo. Pandemic. Sikiza hiyo sauti ya cracks, hiyo ice kibomoka. Mm-hmm. Na wenda mbaya kwa focus, na ina go viral ka homa. Unaongea juu ile, hapo unaongea juu nini? Hapo kuna kwa corona na hapo kuna global warming. Corona iko wapi? Ina go viral ka homa lakini hiyo crack bado crack ni ile zile ma cracks ile when global warming when the earth is getting hotter the ways of a crack man ni ice will melt so kizikiza unasikia listen to the cracks on the walls unajua tena ni kama unafa kuhepa lakini hakuna pa kuhepea kwani itakuangukia city kwa under lockdown while the yenyewe iko out of focus ina stage iko sober jo iko ila coma. Nipigie, tunatakao nipigie na flow yako. Mie hapo I'm interested with the flow. Titi iko under lockdown, world yenye iko to focus, juu iko under. Ina stagger, iko sober. Ina stagger, iko sober. Juu iko ila juu koma. Juu iko ina koma. Iko ina koma ama iko ila koma? In. Ina koma. It's ina koma, the world is ina koma. World yenye, world mzima is ina koma. Okay. Iko kwa sija. Kwa sababu, koma. Mm. Uko alive lakini uoperate. Mm. Si ndio? Uko. When you are in a vegetative state. Yes. Sasa si world iko hivyo juu ya lockdown. Hakuna mtu anaenda job. Mm. Tuko. Lakini tuko tu. Hakuna kitu tunafanya. Hakuna kitu inaduika. Iko kwa seizure, form yake epileptic. Ni pandemic. Hizo ni earthquake. Wait. Sorry. Wait, iko kwa seizure. Endelea. Yes, iko kwa seizure. Ni epileptic. Yani hii world ni gonjwa. Ni umesema kitu moja. Koma, epilepsi. Umesema ni earthquake. Effects za global warming is ndo hizo masunami. Ah, so you're describing the effects that come with global warming. Mm-hmm. In Italy, you're run out of coffins. Unaweza get killed, you're sneezing out coughing. Apo tuko juu ya COVID-19. Yeah, exactly. And it was happening at that time. Okay. Ilikuwa ni refugees hawafai ku come open arms kwenye border sahi cruise ship za Madon azipokelee juu ya homa. Mhm. Mama anataka elewe. Sasa refugees walikuwa kwa meli inaitwa open arms. Refugees. Meli yenyewe ilikuwa inaitwa open arms. History. Juzi. Wait. Before the corona. Refugees wa gani? Wa kutoka Libya.
Ah, wale walikuwa wamekataliwa na nchi zote. Ah, meli ilikuwa inaitwa Open Arms. Sasa hizo nchi zimewakataa, si ndio? Sasa hii situation sioni ma refugee. Yeah. Sasa ni cruise ship ya madonga ndio ikubaliwi. Juu ya nini? Juu ya corona. So it's just in both sides of the coin. Eh, ni flip side. Eh, ma refugee walikuwa wakataliwa zaidi ma cruise ship za madonga zi. Ni madonga sasa ndio ingie. Tuko lockdown. I love that. Interesting. City under siege. Imekatia endelea. Si hizo. City under siege sasa ni ile tu hakuna operations. Yeah. City under siege. Unaweza uzarimia tire for a dollar. Itabidi Middle East wame seize fire. Wacha combat. Unaweza uza nini? Donut for a dollar. Ha? Nini? Unaweza uzarimia tire. Si tire. Eh, ni ring. Ring ya daya. Oh, ring ya daya. Eh. Sasa unajua sasa, ama jamu wanaikaga hizi malyrics online, unajua kuandika hizi vitu. Sasa rhymes and no nini? To clarify. That's rhymes and no nini for them. So city called a siege, unaweza? City under siege, unaweza uza ring ya daya for a dollar. For a donut. So, ring ya diamond for a dollar, for a donut. For a donut. Yes. Break it down. Break it down. Or for a donut. Dude, kama kuna operations na watu wakulu awana do. Na huko na ring ya daya. No, no, bao. Eh, si kuna mtu anaitaka. Basi si akupatia tu. Na ni situation saizi, tuko hii lockdown saizi. Watu wanaumia as in it's not a joke, yeah? Yeah. Yeah. Itabidi Middle East wame seize fire, wacha combat. Itabidi Middle East wame seize fire, wache combat. Wache combat. Juu sasa mtaenda wao bila mask. Kwanza corona ndio hii. Yes. Na bado mnataka kufight. Kwa nini nyinyi? So ile manoma imekuwa ikihappenia Middle East, joy story, itabidi kwanza wame seize fire. Eh, walipunguza hata, wow. Lakini sasa wamerudi. Sasa wamerudi, vitu zimeanza kutulia, tunarudi kwa ile world crisis. So basically you're just defining many pandemics that are happening over and above the COVID-19 itself. Exactly. Na ni anarchy. Kama gavana inaweza release monster kutoka jela. Yeah, sasa jela si watu wataambukizana. Mhm. Sasa ina release watu. Wa social distance do jela ziko overloaded. Na sasa unaimagine watu wakiriliziwa ni anaki hapa hivi. Ni anaki bana. Kataharibika. Juu sasa watakuwa wameingia kwa mtano, kuna njaa. Juu watu hawaendi job, watakula, wataiba tena. Pale pale malianzia. Yeah. Sikiza hizo tremors za underground kiporomoka. Hiyo ni effects za global pandemic. Uncle Tom anaogopa juu ya superpower pia wanakopa. Uncle Tom ni ule mse wetu bado, ule politician wetu. Ule alisaza alishika maganji. Angoja, ule politician ule. Ule anakuja kudanganya watu mtaani. Ata sini, sasa vile unambiwa nguwa, there are no, inaitwa kwaje? Constant enemies in politics. Ndio hiyo. Ewe kwa hapa, wataleta noma huku, lakini huku nyuma, pale kwa garden. Ona bagain. Hii mali itakuwaje? Ukitoka. Wewe jifanye hata tujaionana. Kwanza ni this, tukane mbaya sana. Kuvitia na wife. Kwa nini unamuita Uncle Tom? Ni maji. Hiyo ni jina lao. I know. Naweza hata explain ni maga chue. Sijui jua kwa nini yeye yuko hivyo. Ana hata Uncle Sam pia. Hata Uncle Sam. Jua au jifanya ni maanko. Yes. Lakini ni yule Uncle Fisi, Faisal. So super power pia wanakopa. Yes, papa pia wanakopa. US iko na deni ya trillion ya China. Yeah. Kama wanakopa Uncle Tom anasikiaje? Si ana gwaya na hakuna makazi. Yeah, anaingiza baridi. Mbaya sana. Sickness haziwezi ponya. Haziwezi pona. Sicknesses haziwezi pona. Sicknesses haziwezi pona. Ndio hiyo come back to the corona and others. Juu disease imefanya hakuna biz juu ni lockdown, juu ni world under siege. So now you feel the world is under siege. That time, that is what I was feeling. Si hata that time, tuko kwa hii time, Buddha. Yeah. Tuko kwa hii time. It's world under siege. Saizi, tuko kwa hii time, bro. See that time. Tuko ndani hii time, bro. Iko under siege, si wongo. Hatuwezi toka saizi. Kweli? Saizi, airport zimetingwa. Wala itena. Hakuna movement. Hakuna movement. Ninoma. Nothing come in, nothing go out. Ninoma. Designer tama hosi ma politician nini, mtu akikuwa msiku unaenda wapi, unakaa huku. Kwa hivyo hata si lockdown ile amero ati strict mpaka wasio watoki. Ukiangalia world super power kama wako kwa lockdown wenyewe. Nyi wenyewe mko kwa lockdown na watamu. Kwa sababu si hao hiyo traveling data do. Of course. Aha, economy and everything. It's true that world lockdown, worldwide global lockdown. And that's why I like how you write.
economy yenyewe imesota na watu wenyewe hawezi soma. Na tuwezi ingia kulima bila kitu kwenye stomach. Na kila kitu tulipanda ishavamiwa na malocust. Exactly that. Mm. Mm. Watu wao hawendi shule. Mm. Yeah, sasa na education ndio tunafaa tukafunge. Hebu angalia. Jamaa wa ballot pia. Mm. Hezi toboa, anaogopa. Anaogopa nini? Mm. Hata superpower. Mm. Anaogopa, ziko connected. Ziko connected zote. My goodness. Ile movie yetu itakam. Hiyo movie ni top. So as I wind up, Rhymes nano nini, kitusua. Mm. What do you think about the industry right now? Industry yetu ya Kenya ya muziki. The industry... Na ngoja nione vile itaenda na mambo ya corona, ndio maana nataka kutoa album, lakini mambo ya online vile umenini umenichanua the digital, yeah, I think it's the way to go. Okay. Eh, you can self manage yourself rather than wait for another Uncle Tom to be a middleman. Usingoje ma Uncle Tom bana, buda tafadhali, the next time tukakaa chini nataka uniambie ile movie yetu, no nini ile movie yetu, ule msee ndio huyu, ule character kabisa kabisa top, yani alafu upigie story yake, because you know what I like about you, you do awareness with your music. Yes. You do awareness on different topics with your music. Now bring that visually. Unaona kama sasa hivi sasa watu wanasikia rap kukaa chini kukuona ukiongea jeo muziki au sikia. So that is my lyrics nime download kwa YouTube. By the way, I'm also going to make a website where you can actually send me the lyrics. Mm-hmm. I put it because watu wametengeza hizi my website, they write what they hear. Uh-huh. So probably ashikanishi. Yeah, get it from the horse's mouth. Badala ya donut. So size ya rectifier mesiko umesema ni do? Uh-huh. Ni donut. Mufanyaga hivi, isho ikiisha. Mm-hmm. Na kuachiaga tu unapatia watu your last word. Sitaka kusema mawaidha, ati advice watu kuinje. No, everybody says that. Kwa kama everybody. Kuna kitu nataka kupass message as kitusua. Yeah. Kamera niyo hiyo. Bonga! Mi, naeza sema, we always trying to make the best out of the worst situation. Kwa hivyo, hakunanga kitu negative, kauko positive. Unaeza itani kwe kitu ingine fiti sana. Na pia no nini atakupatia paybill, unaweza changia kwa ile story ya nini, inaitwaje, corona, nini, the pandemic. Tunataka pia kupanda miti na vitu zingine, si ati ni ugonjwa pekee yake ndio inasumbua dunia. Na group yetu bado pia ni tuwa mta Afrika na wa big up, watu wangu, wa Dando, Roba, Maliuko, iko tu sawa. Alafu wale watu wangu wote walikuwa najua na kuja huku, najua wanangoja sana hii party ya atina wa big up watu wa Kitese. Yes, taja majina jameni. Hata madhema duna watch, peace. God bless. More life. Yo, you can support the pandemic initiative by kina Kitusua, kina Roba, by sending any donation to the paybill number 402-2079. That's 402-2079. Support tu wasani, au sio? Ndaeka pia ipe bilapo kwa comments hapo kwa YouTube. Itakuwa sawa. Sua. Mm-hmm. My nigga. Ha. Always a pleasure. Nigga, yani, bigger, yani. Bigger, bigger. Ulikuja na mask ya gava. Surgical mask. Eh. So let me bless you ni mask yangu ya RNN. Na, shukuru sana. It's triply, ni triply, whatever, so it's cool. Mm. Please, unaweza osha. Mm. Una sama mbati unachukua mask, unatupa, unaweza osha. Yeah. Kingi ya kitepi unambi ulikuwa na mgenge true. Na mgenge true na lebo. Au vipi. Lebo, unapata Buda. Ani zineza, don't go there. Buda. Weni kitusua. Ah, yeah. I'm honored to give you that. What? Anytime. Well. Anytime. Hata mimi. It's an honor. Sawa. Nimerudi, nimetoka ni in style. Imetoka. Sawa. Imetoka. Complete.